Ni nyumbani. Nataka niulize maswali matatu, nimaliza. Kitu ya kwanza, wanafunzi wa Maseno University, nataka nishukuru kwa sababu ya umoja ambao umeonyesha na ile jamii yote ya Maseno. Lakini wacha tuambiane ukweli kwamba kando na William kuna ndugu wengine wetu wa Kenya walikufa katika shughuli hii ya kuikomboa tena taifa letu. Pia nataka tuipeleke rambi zetu kwa wale ambao wamefiwa. Nataka niulize, duniani mzima sisi kama Kenya tutawezaje tumia risasi kama kitu ambacho kinazuia watu wanafanya maandamano? Nchi kama South Africa, nchi zingine wanatumia risasi za mpira. Ndiposa tusipoteze maisha. Mimi nataka nimuulize, muungwana anaitwa Koome. Umepiga kifua sana wewe na askari ambao they are wrong. Mpaka kiwango kwamba watu wanaandamana, watu wa baby silaha, wewe uko na bunduki na uko na ujuzi, umefundishwa aja gani uue mtu kwa kumpiga risasi? Ni kitu cha uchungu sana. We must evolve na tukue watu ambao tunafikia nchi zingine vile vya kufanya. Maandamano yanakubaliwa katika katiba yetu. Nilimuongeleza Mheshimiwa Rais Ruto. Tukiwa tumeketi na yeye, nikaona askari wamebeba marungu hapa tukiwa sherehe ya Mheshimiwa Machogo. Ruto, Mheshimiwa Ruto ananiuliza, hizi rungu ni za kupiga mtu? Hata yeye mwenyewe kama rais anashituka kwamba rungu, wacha risasi kubwa. Mimi nataka niulize, wewe rais, najua kwamba inawezekana uko na nia nzuri, lakini kuna watu ambao wamezunguka wewe. Wako na machungu. Wewe nyinyi mmechukua serikali, ni kwa nini ukuwe na machungu? Kubali maandamano yafanyike, as long as watu wasiwawe, tuongee, tuipeleke nchi yetu mbele. Mimi nataka niulize tafadhali, vyombo vya madola, nyinyi mkifanya haya, wewe kama umepiga mtu risasi, na mimi nataka niwaulize wale wanafunzi na jamii ya university in the country, mpaka justice ipatikane kwa William, yule askari lazima akamatwe na hakuna amani. Kwamba ninyi mngekuwa mmetoa makataba, Koome lazima atoe yule mtu alipiga huyu mungwana risasi. Hakuna mtu mwingine? Koome atoe yule mtu alipiga huyu kijana risasi, yule amepiga wengine, ndiposa washtakiwe. Mnakumbuka mtoto Pendo akipigwa risasi, watu wakalia, haki ikafanyika, mpaka askari waliompiga wakakamatwa wakapelekwa kotini. Na tunauliza hii ya William, nyinyi jamii ya Omogusi lazima tuuliza. Huyu kijana inawezekana angekuwa gavana kesho, angekuwa hata rais, angekuwa chochote. Unajua kama mtu alikuwa mgonjwa amekufa, tutasema ni mambo ya ugonjwa, lakini kama wewe mwanadamu mwenzetu unaua mtu ambaye angekuua eti kwa sababu anaandamana, hapana. Kwa hivyo mimi nataka niulize, nipeane pole zangu nikisema tafadhali msilale, hata mkikaa katika nyumba zenu lazima tuulize maswali haya. Nasikia mama yake anapita hapo Maseno akielekea shule kule.
mimi ningeuliza na nitajaribu kuuliza hawa wangwana ndiposa zile memories zitoke. Huyu mama atolewe kule, mkubali wale watu wa Viga tumlete pande hii akuje kufundisha karibu. Kwa hivyo mama, utatupea namba yako, mimi mwenyewe nitajaribu kuongea na watu wale wa TSC kwa sababu ya haya ukuje karibu hapa. Ndiposa asipite kila wakati katika mlango ule akikumbuka mtoto wake ambapo alikuwa anasoma. Si itakuwa ni mzuri? Hiyo ndio nataka niulize. Kitu ya mwisho nataka niseme na mnikubalie kwamba na mnikubalie niongee ekekusi abantu wa mimi.